Hello, mambo vipi? Unatazama Udambwi Media. Tafadhali usiache kusubscribe. Mimi naitwa JCK. Asante sana mdau mkubwa kabisa wa YouTube channel yetu kwa kusubscribe, kulike na kuwa na sisi kupitia mitandao yetu kila siku. Hii imethibitishwa kutokea kwake Diamond Platnumz kuwa tayari ameweza kununua helicopter leo, ikiwa ni tarehe ya 10 ya mwezi Agosti, ikiwa ni Jumatano 2022. Ni msanii wa kwanza kabisa kutokea Tanzania, msanii namba 1 ambaye anafanya vizuri sana Tanzania, East Africa na ulimwengu kwa ujumla, Diamond Platnumz kuweza kuthibitisha kwamba amenunua helicopter. Haya ni mafanikio makubwa sana kupitia muziki wake ambao hadi hivi leo ana zaidi ya miaka 10 toka ambavyo ameanza kupitia lebo yake pia ya WCB Wasafi, na tayari akiwa ameshathibitisha hilo, kila mtu anatamani sasa kuweza kuiona helicopter hii ikoje, inafanana naje, imefika lini, inaingia lini, ikoje. Endelea kuwa na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii, hususan YouTube hapa, kwa sababu utaweza kuishuhudia pindi tu pale ambapo itakuwa imetua Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu, ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa. Unawaona Udambwi Media. Usisahau kusubscribe ili mambo yaende sawa sawa. Unabonyeza pale karika subscribe kakengele ngaranganja na kenyoka nasema ngaranganja Udambwi Media. Na kesho tena.